Tena mimi nikiwa hapa si anafurahi sana. Huyu governor wenu James Agre Bob Orengo. Katika safari yangu ya uongozi nilikuwa napata matatizo. Na mimi napataga matatizo kila safari. Lakini mimi ni chuma ya zamani. Kwa hivyo hata nikipata matatizo sikuwaki na shida. Huyu James Orengo nilikuwa nikishikwa alikuwa wakili yangu. Kule kotini anaguruma kama simba. Lakini shida yake bei yake ni kali. Alikuwa ananidai pesa mingi. Kwa hivyo bwana James Orengo, mimi nataka niseme asante ulinisaidia kotini. Lakini hata kama nasema asante nilikulipa. Siko sawa sawa? Mtamuunga rais wetu mkono. Na yule mzee wetu baba tumuunge mkono. Jana huyu Junet Mohamed ameniuliza hii milima hiyo iko hapa dogo dogo tuunganishe na ile yangu kubwa yote ikuwe moja. Mungetaka tuunganishe? Tuunganishe milima yote. Ikuwe kitu kimoja. Na nyinyi watu ya milima ndogo mtakuja tutafundisha nyinyi kukaa na watu ya mlima. Hawa watu ya mlima ile kubwa uliza huyu Rais William Ruto. Ni watu ya msimamo na ni waangwana. Mkiagana na hao kitu wanatimiza. Nyinyi watu ya milima ndogo mtakuwa watu ya wangona. Mtakuwa watu ya maagano. Huyu rais wetu mkimwahidi mtafanya ama mtaruka? Kweli? Muko na hakika? Wacha tu mimi nitafanya mkutano ya mlima kubwa na milima ndogo tuongee mambo ya tukua wangwana. Na watu ya kutimiza aha? Nizalimiane nyumbani. Na mimi nimefurahi hapa Alego Usonga. Hii constituency yenu iko umaarufu sana. Katika serikali ya Moi tulikuwa na mzee anaitwa Peter Olo Aringo. Nimeambiwa gari yako uhai yako Nairobi. Niende nimtembelee. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.